Zuri alirudi nyuma kwa hofu, macho yake yakiwa yamekaza kwenye ule mfupa uliokuwa umejitokeza ndani ya udongo. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Kila pumuzi ilikuwa nzito. "Hii ni nini?" aliuliza kwa sauti iliyotetemeka. Juma hakujibu mara moja. Alimtazama tu. Kimya. Uso wake ukiwa hauna hisia. Kisha akainama tena pole pole na kuanza kuchimba udongo zaidi. Shh, shh, shh. Sauti ya kuchimba ilijaa hewani, na kila sekunde iliyopita ilionekana nzito zaidi. Zuri alihisi kama miguu yake imegandishwa ardhini. Hakuweza kukimbia. Hakuweza kusogea. "Juma, acha," alisema kwa sauti ya chini. Lakini Juma aliendelea. Udongo ulifunguka zaidi. Na pole pole mfupa mwingine ukaonekana. Kisha mwingine na mwingine. Zuri alipiga hatua nyuma kwa hofu. Uso wake ukabadilika. "Kwa nini kuna mifupa mingi hivi?" Juma alisimama. Akamgeukia pole pole. Macho yake yalikuwa tofauti sasa. Giza ndani yake lilikuwa limeongezeka. "Hawa si wageni," alisema kwa sauti ya chini. "Walikuwa kama mimi." Zuri alitetemeka. "Unamaanisha nini?" Juma akatazama chini kwenye udongo. Kisha akasema, "Wote walikuja hapa wakiahidiwa kitu, lakini hakuna aliyewahi kuondoka. Upepo mdogo ulipita, lakini haukuwa wa kawaida. Ulikuwa baridi, mzito. Maua yaliyowazunguka yalianza kutikisika tena. Lakini safari hii hayakuonekana kama maua ya kawaida. Yalionekana kama yanasikiliza." Zuri alianza kuhisi kitu kichwani mwake. Sauti zile zile za kunong'onea, "Rudi, umechelewa, usimwache." Alishika kichwa chake kwa maumivu. "Acheni," alipaza sauti. Lakini sauti hazikuacha, zilizidi kuwa nyingi. Juma alimsogelea pole pole. Hatua moja, kisha nyingine. "Usiogope," alisema kwa sauti tulivu. "Wanataka tu ukumbuke." Zuri alimtazama kwa hofu. "Nikumbuke nini?" Kimya kilitanda kwa sekunde chache. Kisha Juma akanyoosha mkono wake kuelekea kwake. "Hii si mara yako ya kwanza hapa." Maneno hayo yalimgonga Zuri kama radi. "Una maana gani?" Lakini kabla hajapata jibu, ghafla mazingira yalibadilika. Upepo ulisimama kabisa. Sauti zote zikanyamaza. Na dunia ilionekana kama imesimama. Kisha mbele ya macho ya Zuri alianza kuona picha. Sio ndoto, sio mawazo. Ilikuwa kama kumbukumbu.
alijiona, lakini si kama alivyo sasa. Alikuwa amevaa mavazi ya zamani zaidi, akiwa amesimama ndani ya lile shamba, na mbele yake kulikuwa na kijana Juma, lakini akiwa tofauti, akiwa hai zaidi, akitabasamu. Nitarudi. Sauti yake ilisikika ndani ya kumbukumbu hiyo. Kisha kila kitu kilibadilika ghafla. Kelele, hofu, walinzi wakikimbia, na Juma akivutwa kwa nguvu. Zuri alipiga kelele, "Acheni!" Lakini hakuna aliyemsikia. Aliangalia kwa macho yaliyojaa hofu, wakimchimba shimo ndani ya lile shamba na kumtupa Juma ndani yake akiwa bado hai. Udongo ukaanza kufunikwa juu yake polepole. Juma akipiga kelele, akiomba msaada, na mtu aliyekuwa anasimama karibu akishuhudia yote alikuwa yeye, Zuri. Lakini sio Zuri wa sasa. Zuri alirudi kwenye hali ya kawaida ghafla, akidondoka magotini, akipumua kwa nguvu. Ni nini hicho? Juma alimtazama, uso wake sasa ukiwa na huzuni. Huo ndio ukweli. Uliniacha. Zuri alitikisa kichwa chake. Hapana, si kweli. Lakini ndani yake alihisi kitu kinabadilika, kama kumbukumbu zilizofichwa zinaanza kurudi. Maua yakaanza kunong'ona tena, sauti nyingi kwa pamoja. Malizia, rudisha alichoacha, laana bado haijaisha. Zuri alimtazama Juma kwa hofu. Unataka nini kutoka kwangu? Juma akasogea karibu zaidi, macho yake yakimwangalia moja kwa moja. Nataka ukamilishe ulichoanza. Zuri alitetemeka. Maneno yale yalikaa moyoni mwake kama mzigo mzito. Ukamilishe nini? Aliuliza kwa sauti ya chini, karibu na kunong'ona. Juma hakujibu haraka. Alimsogelea hatua moja zaidi, na ghafla ardhi chini yao ilianza kutikisika taratibu. Maua yote yaliyokuwa yamewazunguka yakaanza kuinama pole pole, yakielekea katikati ya shimo lile, kama vile yanaheshimu kitu kilichokuwa chini yake. Upepo ukapita tena, lakini safari hii ulibeba sauti zile zile, lakini sasa zilikuwa wazi zaidi, nzito zaidi, zikiwa na hasira. Malizia, rudisha alichoacha, damu. Zuri alishika kifua chake kwa hofu. Mapigo ya moyo wake yakawa ya kasi zaidi.
Lakini Juma sasa hakuwa kama mwanzo. Uso wake ulianza kubadilika pole pole. Ngozi yake ikawa kama inakosa uhai. Macho yake yakawa meusi zaidi, na sauti yake ikabadilika kidogo, ikawa nzito. Hii ndiyo njia pekee, alisema. Laana haiwezi kuisha bila sadaka. Zuri alirudi nyuma kwa kifo. Sadaka. Kabla hajamaliza kusema, ghafla mikono ya kivuli ilitoka ardhini. Juma, nisaidie, alipiga kelele. Kwa sekunde chache, Juma alisimama tu, akimtazama kimya, kama anafanya uamuzi. Ndani ya macho yake kulikuwa na mapambano kati ya giza na kitu kilichobaki cha utu wake. Kisha akanyoosha mkono wake, lakini si kumvuta juu, bali kumgusa usoni. Ukikaa nami, alisema kwa sauti ya chini, hautakuwa peke yako tena. Zuri alilia, hii si wewe Juma. Lakini sauti nyingine zikaanza kupaza, zenye nguvu zaidi. Chagua, muache au kaa naye. Ghafla Kila kitu kilisimama. mikono ilisimama, upepo ukakoma, sauti zikanyamaza, na Zuri akabaki katikati ya shimo, akiwa nusu amevutwa chini. Juma akamsogelea karibu kabisa, macho yake yakimwangalia moja kwa moja. Hii ndiyo nafasi yako ya mwisho. Zuri alipumua kwa nguvu, machozi yakimtoka. Ndani ya akili yake kumbukumbu zilianza kurudi: kicheko, ahadi, upendo, na kisha usaliti. Alifunga macho yake kwa nguvu, na kwa sauti ya chini akatoa jibu: sitaacha. Ghafla mwanga mkali ulitokea, maua yote yakaanza kung'aa, na sauti zote zikapiga kelele kwa pamoja: basi laana itaendelea. Ardhi ilipasuka zaidi, na Zuri akavuta pumzi kwa hofu, kwa sababu sasa hakukuwa na njia ya kurudi nyuma. Mwisho part 2. Itaendelea part 3. Subscribe usikose part 3. Like kama umependa simulizi hii, and comment for ushauri. Usikose part 3.